Ndugu Lemoka, ndio. Sijui jana wewe ulionaje Maguire? Ah, Maguire jana kusema kweli alicheza. Jana alicheza. Wewe jamaa alicheza. Maguire jana kusema kweli. Unajua Maguire alicheza jana. Maguire ni mchezaji mzuri eh. Lakini kulingana na ukiangalia hata Southgate alisema Maguire kwa timu yake lazima atacheza. Ina depend na formation ya coach. Maguire fit in kwa ile formation ya Manchester. Lakini venye tumeona nani amekuja utapata anaanza kufit kwa sababu ukiangalia wale makocha wengine previous coaches walikuwa na mu expose. Hapa hivi ata expose wana nani? Angalia midfield yao. So Maguire ndiye apatikane na mistake lakini tusiseme ati bado tutaona zile mazingaombwe zake. Maybe watapatiwa timu kama Spain tutajua. Lakini umeeleza vizuri kwa sababu hii tournament sijasikia kwamba Maguire amefanya kosa kubwa kama alivyokuwa anafanya vile. Amesema kwamba Maguire ana fit in kwa formation ambayo formation fulani ambazo coach inafaa afahamu. Kwa hivyo katika tournament hii kwa kusema kweli hata mechi ya jana mimi nilikuwa nikiangalia ninasema huyu ndio mchezaji yule ambaye huwa anasemwa sana kwa upande mwingine wa makosa mengi. Lakini unaona kwamba Maguire alisaidia sana. In fact, hata nafikiria kwamba ushindi wa England jana ulitokana sana na kazi ambayo Maguire alifanya kwa sababu kila wakati alikuwa anatoka nyuma kukuja mbele na alikuwa anasaidia sana. Hata ingawaje hakufunga lakini alisaidia sana timu.